queen of content, of course, niko hapa na trends girl. Tuko wengi sana, hata si, nikitaja sita maliza, Martin Dean, Fagilia, hey, watu ni wengi sana, Kenya online media yote. Na tuko hapa na Truth Watchdog. Mkiangalia vizuri, hapo angizi, amefanyiwa ile kitu. So tunataka kujua, kulienda vipi, it's the first time to mesikia his candle from Watchdog. Yeni, what happened? Yes. That is what has happened. Na ilikuwa ni yesterday. But before then, let me assure people the spirit of Truth Watchdog until they confirm with our own heart presses like it's not breathing. We are coming, we are not stopping, we are not intimidated. And this is not going to stop anytime soon. So ladies and gentlemen, kama kei, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi. Na waleteaga ukweli kada, mkipenda mnameza, mkikatati na wamezesha. Kwani iko nini na tukona kako? Evidence! Ukweli ujaitemwa on daily basis. Ukweli unasemwa. Ukweli unasemwa. Yeah, so ni kweli damaya. Eh, Truth has a price to pay. Yona ni ukweli. Na kuna nyame pay na their own lives. And I'm ready. If I'm going to stand for the truth and then I'm going to get killed or something is going to happen, I'm ready for it. Okay. Yes, because that's how it goes. Hata Yesu, I'll have to pay now. Na life yake kwa sababu ya kusema tu kweli na kustand for what is right. So I'm just following the suit. Okay. Yep. I love that one. Toka mwanzo, what happened to you? Okay, kitu ili happen hivi, tulikuwa TikTok live. Then I received a call. Usually I have several phones at my disposal. Na by the way, wamechukua Samsung Ultra S21 yangu na iPhone 11 Pro. I need them back. So I usually have this phone. Ndio wasoki kukall ama msantaka kupatia token of appreciation. You always have your eyes on. So nikapigiwa simu, it was in Samsung Ultra S23. I have to confirm this. Kapigiwa simu na msia kaniambia ni nini? Eh bro, manze kuna noma. Nikamuza noma ni gani? Na nilikuwa live on TikTok. Kaniambia mzee wangu ako 62 years old, which was true. Ako 62 years old na kuna huyu jamaa amemweka kwa show yake ambapo babangu anafanya vitu ambavyo kidogo havifurahishi. Nikamuuliza babako ni nani na ni msemo gani? Kaniambia ni pastor show. Kuniambia pastor show, initially pastor show alikuwa ameweka hapo kipindi ameita jamaa fulani eti Julius amekufa. Julius hajakufa, ko hai. Na hata funny enough, hawa actors wao ndio wanatuambia ni aje nilipiga hapa show moja fulani alafu sikujengwa vizuri. So sisi tuka confirm Julius aja kufa kwa kuona kwamba kwa video Julius anaonyeshwa kichwa imekatika na kichwa bado iko. Nikaonyeshana kichwa alafu mikono zina move vidole. Na apparently alikatwa kichwa a week ago, 2 weeks ago. So sisi ndio nikauliza, "Hey, how come bado mikono zina move 2 weeks ago? Hakuna damu kwa shati yoyote ya kuonyesha shingo ilikatwa kwa sababu unaona kama mimi nilipigwa hapa shati langu lote liko limeja kwa maji damu. Hebu niletee shati." Iko hapa hivi. Shati yangu yote ilikuwa na damu. Na yule kupigwa tu. Lakini Julius kwa pastor show. Nilipigwa na nini? Nilipigwa na stand ya camera. Yeah, ndio alikuwa nayo ama yako? Yangu hii kubwa hii. Unajua mimi sipendi vita. Kwa kweli sipendi vita kwa sababu nilikatwa mishipa kwa sababu ya ngumi. Unakatwa mishipa. Siku nataka kukatwa mishipa. Alafu bado kuna ile code of conduct. Kama mtu wa media, why are you fighting? Are you a boxer? Eh? Naelewa. If kama umekaa kudu sema military work, do military work. Kama umekaa kudu hii nimesema nitaweka hivi. Kila saa itakuwa inanikumbusha pastor show. Unaona? Ile ni shati langu, ile damu. Na nikupigwa tu kidogo. Okay? Damu na mwili. Hadi ushono hiyo kidogo. Ah, kwa maana ume ni kitu kidogo sio kitu ya kulialia hapa. Kama ingekuwa ni mwanadada tungesema tofauti. Unaona? Lakini nilipigwa serious, niliambiwa sijui iko 1 cm deep. Na 4 inches wide. So ni kitu ambacho kiliingia na nikaambiwa kwamba niko na mild brain damage. Imeandikwa kwa kiti karatasi cha daktari. Hiyo yenye nafasi niende nichukue nayo P3. Imeandikwa hapo niko na mild brain damage. Alafu kuna vitu zingine madaktari wanaandika hapo 4/7 sijizo ni. So ni kweli sielewi. But the reason as to why pastor should choose to do this ni juu ya huyo mzee. Huyo mzee kijana yake ndiye alinipigia na niko na messages hapa wala wataweza kuzoom. Niko sure wataona. Nilipigiwa mimi simu. Siku jipeleka. Yes, ni happen wapi? Ili happen Lakisama. Okay. Sangapi? Lakisama around 6.
six. So it happened immediately after you... After I finished shooting my videos. Uh-huh. Kuna oja ma handler wa pastor show. Mm-hmm. Anaitua Joshua. Mm-hmm. Kisiflani hivi mweupe. Mm-hmm. So Joshua, ndio walikuja na nduthi, mm-hmm, wakaanza kuturotate. Walijuaje mko hapo? I think they were... So the watchdog akiwa mahali... Mm-hmm. Unahitaji kuambiwa. Lakini wewe unajua pia unless you mlikuwa live. Tulikuwa live number 1. Do you do your investigation chini ya maji sana? Yes. Most of the time. So number 1 tulikuwa live. Wakat notice, but even tulipata actors wao bado wengine wako kwa scene, wako kwa barabara. So I think they're the ones who actually snitched on us. Mm. Kina Truth Watchdog wako huko. Wako huko. Nimemuita victim, pastor show victim, ukimwona hapa mnionyeshe. Ndio nilijaribu kufight back kama hey, mwanaume lazima upigane bwana. Kwani utakaa tu chini upigwe kama mama? Yaani niliwapiga walikuja waine wa kwanza ilikuwa huyo Joshua, mm-hmm, na vijana wengine waine hivi majenzi. Wakakula beating vibaya sana wakatoroka. Hata iko kwa YouTube live. Mm-hmm. Iko kwa YouTube. Kwa live like for 2 hours. Yes, if you can remember. Yeah. Na iliokota, alafu after phone imekuwa kwa simu bado kwa mfuko, mm-hmm, ilikuwa bado na collect information. Mm-hmm. But hata ukiangalia hapa, mimi mtu akupigwa bana. Eh. Na hizo simu zilienda aje? Walikupiga ndo wakakunyanyasa. Walikuwa waine. Uh-huh. Nikawalima. Hiyo recording ilikuwa na happen simu zangu zikiwa kwa mfuko. Uh-huh. So after wameepa, wakaenda wakaitana rende. Sasa magunzi. Uh-huh. Sasa wazito kama mimi kwa mimi. Uh-huh. But mse, wewe ulikuwa peke yako? Yaani nilikuwa solo. Okay. Walikuwa watu kama 8 10 hapo. Sasa kitu ilifanya nikalemewa, uh-huh, ni huyo Joshua. Alichukua stand. After kuona na pin mawaida wake, mm-hmm, kachukua stand. Mm-hmm. Kukuja, yani hata siku notice, nilisikia tu pa, ndio menichapa hapa hivi, eh, nikaanguka chini. Mm-hmm. Sasa kuanguka chini ndio wala wase pia wakapata chance ya kunipiga mangumi kwa mambavu, wapi. Mm-hmm. Ya, lakini alinipiga na stand, nikazima. By the way, nilizima, like, kabisa, nilianguka, mm-hmm, flat, usha hiyo. Nilizima, ulikuwa uliona umepanda huko, ulikuta wapi kabisa. Niliona blackout immediately. Okay. Like, tu giza, chua. Mm-hmm. Hey, najisikia niko chini. Uh-huh. Alafu nasikia asa wanaongelea mbali. Mm-hmm. Kwa sikia wanaongelea mbali. So kuamka hivi hata ile mkono bado uwezi, yani nataka kurusha lakini uwezi, una nguvu. Haina ile, yani sina strength. Mm-hmm. So Brongo akanishikilia nyuma, niko na Brongo mdogo akuja akanishikilia. Mm-hmm. Na kanieka karibu na mti. So mti kanipatia support ya mgongo. Mm-hmm. So zile simu zote zenye nilikuwa nazo mbili, mm-hmm, walikuwa shachukua. Hizi, mm-hmm, ilikuwa backup. Na Brongo ndo alikuwa ameshika. Okay, so Watchdog, unajua watu wanapanga very keen. Mwanzo umesema ulikuwa peke yako. Hapo umesema, yes, bro alitokea wapi? Ndio tusconfirm. No, peke yangu in terms of fighting. Okay. I was fighting alone. So they were there but no, they were not fighting because him, he was holding actually most of our gadgets. Mm-hmm. Okay? Mm-hmm. So him kwenda ku fight, that would have exposed him as well. Mm-hmm. Na vitu zingeenda most. Okay. Nona. Mm-hmm. So that's why singetaka apigane. Mm-hmm. Though tungekuwa wote kwa scene like Philip Maganji and I, gaming kwa tofauti, but Philip was not present. Maganji was holding my gadgets, most of them. Mm-hmm. Junelizu hapa kataharibika na katanuka, so nikamwambia, eh, kukiharibika sana bro, mm-hmm, we nyosha mini ba? Mini ba. Because at the end of the day, niyo content tumeka mkuchukua. Mm-hmm. Unaona? So that was the problem. Mm-hmm. He couldn't like fight them and at the same time, protect our gadgets. Mm-hmm. So the two that were in my phone, ile walikuwa na force, tunataka hizo simu, na ilikuwa tu direct like we want the phones. So their intention was they wanted your phones. I don't think it was as the phones per se. The goons walikuwa wanataka phones ndio. Lakini pastor show the channel. Okay. Naelewa? So alikuwa anataka Jule channel ikidiletiwa ni hivyo. Lazima uanze scratch. Mm-hmm. So they were two parties interested in two things. Mm-hmm. One's the channel and the other one the phones, mm-hmm, of which zimeenda. Mm-hmm. But I am sure in one way or another nitazipata. Hata kama sitapata hizo real nitazipata. Yeah, so the two phones are gone. At what point waliacha kukupiga? Nini ili happened yo wacha? Ama they thought me... Walidhani wameniua. Walidhani wameniua. Collapse. Ya, juu nili... Nakwambia nilipigwa hapa. Sasa unajua ile unajishikilia na unasikia akili na... Ina lose nene, ina lose balance. Mm-hmm. So ndio nikaanguka flat. Mm-hmm. I think hapo wakaona, hey, wamedu kitu noma. But funny thing in Lucky Summer, watu walikuwa meja pale na walikuwa wanafi. So Watchdog, this is the first time tunapata tunasikia hii issue ya wewe kujua ama kujikuta kwa hiyo situation. Don't you think now your life is in danger? Because I remember I asked you this question when we were talking about stories I was saying, unawambia ukweli, everything. And most of the people wanafeel so insecure about you, wanafeel
you too much, like unaingilia maisha yao sana. So imeanzia hapa sasa kwa pastor show. Una feel kama maisha yako yuko safe? Yeah. And also utuambie, what are you going to do to make sure that this story umefuatilia, kama maybe vile umesema you want to deal with a pastor show, to deal na yeye, ni vitu gani ambavyo mbegu unaenda kufanya kuhakikisha pia umepata simu zako? Kusema kweli, very many people are disappointed with what Pastor Show and his group has done. Very many people. Of course, you'll find a few elements. I am sure people who hate me or who hate what I do is they dwell so much on stealing from people. They dwell so much on lies. Unajua kama sahi, we live in a country, in a society, not even a country. We live in a society whereby we appraise thieves, thugs, unaona? Akisha wafanyia kitu mbaya kubwa ndo mnaanza kulia. For instance, our President Ruto. Everybody is calling him a thief, a bad person, 2027 out of honor and stuff like that. But it starts from the ground. Tumembrace hizo vitu kutoka kwa grau. Kama saa hii, kuna content creators sana wengi. Wameni post wakisama, Truth Watchdog has been attacked, Kenyans, blah, blah, blah. They are Kenyans praising and even telling them, munge mwa macho, munge muua, mbona kutoa roho. Unaget. Yeah, those comments are there. In fact, I had to deactivate my comments. Because people are calling me and say, please, can you remove that video because we don't like what we're seeing? And I was like, no. Let everyone express themselves. That's how they feel like. Hata nimetengeleza ka video, ukisema ni wawe na chukua picha yako, na kupost hapo. But then nimewa post. Na repost. Yeah, na kurepost tu na yo comment yako. So, yeah, there are those kinds of people. And I don't blame them. Because watu wanapenda kudanganya. Watu wanapenda kuibiwa, lakini, yani watu wanapenda kuona wenzao wakiibiwa. Yeah. The moment wanaona wakiibiwa, ndio wanakumbuka kuna Truth Watchdog. So that's why actually I'm doing something we call profiling. Anyone who wishes me death or bad things, I'm taking their picture and also commenting on it. Not like just commenting ile corresponding, tumbili alinisho. Yenye tumbili kimwambia kitumbaya ya anakukomenti hapo, immediately. No, me I'm making a video of them. So that video will stick there. Your mother was wishing another person's child death. Ikae hapo forever. Hata wewe ukigrow kiwa kijana uliandika ujinga. Forever, that video will remind you. That comment. And people think that media is just a joke. You can comment stupidly and get away with it. My sister, my brother out there, iyo kitu itakuja kukupata in a very, very special moment. It could be job opportunity. It could be an endorsement. It could be, nakuambia itakuja kukupata the very wrong place. So that's why I've decided, those who wish me death, I know them. But those Kenyans who also wish me death through their commentary and stuff like that, I also post them and remind them what kind of persons they are. So vitu kama hizo tunazipost. Na I want to be very categorical. Wa Kenya, mimi siku toka hapa, naenda kufanya video kuexpose mtu. Every exposee that you see on my channel, somebody somewhere reached me out. They felt they are victims. They proved beyond doubt with the evidence, concrete evidence that has been provided that actually somebody has wronged them. Okay? Before I post, I have to make sure of that. Ata hii, nilirichiwa out. Wacha ni wasachie umtu ndio muone. In real time, siyo mambo ya kudanganya. And nilimsave Pastor Show, victim. Pastor Show, victim, Pastor Show. Unaona? So, huyu jamaa, alini reach out. Ili kwa usiku. Akanionyesha hii video. Maybe I can explain. Should we have age limit? Worst old cheating partner. Huyu ni babake. Huyu mama mwingine hawajawahi kumuona. Okay? Like I told you, this guy called me and explained. Nikamwambia video kwa wapi. Ndio hii video amenitumia. Akanitumia location. See my real time location. Kuja bro, tusoti kitu. Juu madhangu, sahi ni show. Mimi niko na watoto wanne. I'm 34 years of age. Na huyu ni babangu ameactishwa hapa na ajua ameact nini. Ukiklik kwa video sahi, the video is private. Why is the video private if Pastor Show is doing a reality show? Unaelewa? Reality show doesn't need you to explain it. So, it is not reality show. Vitu zote Pastor Show anafanya ni vipindi, 100%. But, our siku nita kwa site, ni kuja ni clean, mimi nilikuwa nataka ni prove beyond. Nisiende niseme Pastor Show amefanya, kama hajafanya, unaelewa? So, nikamuliza niwe mzee, mulikuwa mnashutia wapi? Si mze moja kwa nanyoleza white. Nona. So lazima tukwe na evidence. So mi nilienda kwa ground. Nionye, okay, hapa ndo mliaktia. Niangalie video. Does it look like that? Okay, looks like that. Does this guy look like that one? Yes, it looks like that one. So I was just doing my work the way they collect actors
wana reach out kwa actors tunataka act. Mimi watu wanani reach out na problem. The problem was the family of this old young old man. Like hatutaki kitu inachoma pita. Babangu ni mtu anajulikana ni electrician huko area code. Mimi mwenyewe ni mwanabiashara. Akipatikana na hawa si. In fact they are the ones including there is one actor here kwa hii video yenye nilirelease jana. There is one actor here mwenye amewaktia. Mwenye ndiye alikuwa anasema sasa ni wezi, unaona? Wanachangishanga mapesa za uongo. Iko wapi? Ilikuwa live. It wasn't me saying that. Unaona hapa? This is a live video. So huyu huyu ndio sana huyo mzee. Yeye ndiye alinicall kwa site akasema hii kitu inaudhi. Manzee hata wajukuu wangu sasa wajukuu wake sasa wanaonaje hii kitu. Atikuka na cheat. Unaona? Hao ndio waliniita. Yeye mwenyewe hakuongelesha baba yake before Krishna. Aliongea na baba yake, babake agree, aka agree. Babake alikuwa on site, tulikuwa naye hapa. Huyu ni actor pastor show. This one. Sikia. Hilo shamba maili kitu cha baba yao. Okay. So wasi as it has happened tumepata one of the actors ambaye kidogo familia yake kidogo isambaratike. Jua hizi acting za loyalty test. Na hapa hivyo amekosea kidogo kwa kumchukua mzee kabisa unaelewa. I had nothing to do. Sasa acha uone walinivamia hapa. Wenye walikuwa nafikiria nilipigwa. Doesn't come that easy. Kuna mzee ametumika kwa vipindi bla bla bla. Tukakuja. So tumekuja huyo anaitwa Joshua. Joshua Joshua. Bas Joshua amepita pita hapo hivi afike peke. Ah ni actor tu. Sina kwambia ni actor pastor show. Wewe unaongea kama masai. Ni funny sana. Ni funny sana. It's just a comedian. Sasa huyu mse. No. Hapa huko umepigwa bado. Ndio hii nataka kuanza. Ina happen hapa. So this is the first guy. Huyu mweusi yako nyuma yetu. This is the first guy walikuwa ametoka hii side. Walikamwa ina wa kwanza. Wakakula mboko, acha msikie. Bona atasimama. Soga simama ndugu yenu tuongee kama wase. Unaongelea kwa hewa kwa nini? Mekwa Ruto. Ndio kwa mtandao. Okay, so the young man who was so much upset na history ya ma loyalty test nimenye amepata mzee wake. Ametoka kwa videos wa Kenya. So it's something that is devastating. And we've decided ndio wale sio ndio anakuja wacha ni wageuzie camera eh wale bwana kuja huko kama sino wanaume kusimama eh yule msimamisha huyo sasa tumeleta tumeleta ndio wacha ku record wacha ku record wale mimi nimejiita hapa kama kitu bana hizi mita wacha kuna hapo ndio lenza kuchukua simu yangu. Nikafikiria ikakuwa mbaya. Watu walikula viboko hapa. Hiyo simu iko kwa mfuko. Walikula viboko ya kwanza. Okay. So simu ilikuwa kwa mfuko. Wakakula kiboko hawa ile wa kwanza walikula kiboko wakatoroka. Kumbe kutoroka kurudi huko kwa manduthi. Wameenda kuleta rende. Sasa hiyo rende ndio ilikuja. Magonzi. Wamevaa mambota huko. So mimi napambana na hawa. Joshua akatai maka akavuta hii nini? Hii stand hiki kistand na mato anatumia. Nakwambia nilisikia tu. Blackout. Sasa nilikuwa na deal na wana wengine. Unajua huwezi kaa tu chini. Jumsi anaweza toka hapa kudunga kisu ujui hata nani amekudunga. So lazima ningekuwa na balance na wao. Sasa hali ni time kabisa ka make sure na deal na moja na nyonga. Blackout. Nikaanguka chini. So kuanguka chini I think hapo ndio wakachukulia advantage hivi kind of. Unataka kupiga vibaya sana. Wale mlima. So we watchdog hapo kwa kupigwa sasa ndio nimeuliza swali. Una feel kama maisha yako Kuna maisha yangu hakuna danger. You feel safe? Yeah, niko safe. Nashukuru Mungu. Na kama hata iko in danger, everyone's life is in danger. Nani anakufa na style? Nani anajua manga sasa atamka kesho? So, usiogope ati kuna mtu atakuataka huko. Sasa zingine za God anaweza kubali tu. Time yako imefika truly.
utakuwa uko kwa choo umepoza hapo before mni yako umesonga. So me, I don't feel like ever anyone's life is in danger. It's only God's planning, you know. But also exposing yourself stupidly, that does not mean that your life wouldn't be in danger. And I hadn't exposed myself. I was even calling them. Let us have a conversation. Nalewa. Is this true? Why are these actors of yours saying that you're doing this, you're doing that? So I could go at mimi na ubinafsi ama na beef. Hata ukisikia video, unasikia nimeitwa hapa. Na nimeitwa kwa sababu kuna mtu ana feel amekuwa kind of infringed. Their rights have been infringed and they feel they want to express themselves so that actually Pastor Show can pull down the video. It's like they had reached out, he never listened, so they wanted to say it on media so that it can be pulled out down and also for the family to understand it is just purely acting. Haikukua ati huu mzee wa 62 years ana cheat kwa wife wake wa 58 years. You understand? Yeah, so it's a bad image, by the way. It's a very bad image. Na ukiangalia hata title venye imeandikwa hapo, worst old cheating partners. So watoto wenyewe hao wenye wanajua kusoma, wanashindwa yani kukaa naweza kuwa nafanyisi vitu. Wajukuu na come up. So they are the ones who felt that, not me. So mimi nikasema okay, nitawapatia platform mje mjeleze. Makosa yangu hapo sijui ilikuwa gani. So what are you going to do? Are you going to take a step of maybe Yes. Actually three. Three one. Steps. The first one, we're going to follow the law, which I've done. I have gone to the... I went to the police station. I was advised to go to the hospital. I went to the hospital. Hospital unaandikiwa hizo ma damage, how deep, how bad it is. Then unaenda kwa police station, you pick the OB. And then there is the P3, of which we have already done everything according to the law. So si tunangoja IO, wachukue kesi. Kama ni kutukolo, watukolo. Watuambia they have started doing investigations. If they want more information on that, we have videos, we have audios. But then we have audio. Yeah, that is the importance of having serious gadgets. Not carrying out... So how did you record na uliko napigana uko? Mimi, my phones are always on. For instance, let me show you an item we use. Indi uzuri ya kuwaka na DCI is okay. Lakini sasa DCI wa kuwapo nikipigwa. Don't call it. Okay? Sasa kama hii, unaona? See the funny thing. I will start record, okay? Ama umbo wezi elewa ini watu adogo hawa. So hapa, takuja, press record. Okay? Aya. So tuanze kurecord. Nona. Aya, nimefungua simu, look at my face. Imeangalia face, ay, nimenona. Nimenona bana hata yoni, wacha nitumie pass. Ayikubali, ama niigo. Yeah, niya, niya alama. So, unaona? You can go to your apps, you can do your stuff, blah, blah, blah. Okay? So, ama duanzi yoko elewa hii. Angelewa. So, your phone was already recording? My phone was recording. While they are, you know the pin been down, wakanza kunifinya. Wanaume wa misuli, siye titu vitu hivi. Kunifinya, wakaniambia, delete hizo vitu. So everything we were recording. So ukikuja kwa gallery, sio hii video na record. Delete hizo vitu. So it's still recording while you are asking me to delete the videos. Hata ukidelete na kuona tu. Okay? Yes, usijali mama. Unaitwa ujanja dunia hii. So jamani watchdog we. Did you maybe expect any violence ukienda kama you just need to be just normal? Honestly speaking, in the morning, I had a very bad feeling. Nilikuwa nasikia nisiende, by the way. Kakitu kalikuwa ananiambia hivyo. But umse, unaona ile anga ya mzazi wangu ame... Mzazi wangu ameniaibisha mimi. Kikazi na fla fla. And you go there, you find that, unaona kama nikikukosea. Labda kuna boyfriend, kuna mtoto. Nyuma huo boyfriend kwao anakutegemea. Uwezi kujua. So, uwezi kosea mtu moja hivi and then your assumption is one person amekosewa. Yeah. Una get? So, nikasema, juni mzee na huu kijana anasema on Monday, atakuwa caught up kwa biashara. It's on a Sunday, hata niende nifanye show, alafu nirudi. So, that's what happened. Nika show tour. Okay, labda tukimaliza watchdog. So, gani ingependa kuambia mafans wako because they're so worried if you're okay. You know, lazima tu wafuatiliwe watake kujua if uko sawa, sasa hizi niendeleaje, health wise uko sawa. Yeah, truth watchdog ako fiti. It was just a mild, I would call it a mild attack. Many bad things are happening to people out here, good people.
and this one is just a like tunaweza sema ni a call up message like hey changamuka watu ni wanyama huko nje na wengi wapende ukweli. But what I can confirm to you is Pastor Show is 100% scammer. Kwanza ni scammer. Anafanya fundraising za uongo. Watu wanamtumia pesa akifikiria ati oh ameenda ku investigate murder. Anajifanya police. And then watch your videos za Pastor Show. Anajifanya any kind of a private investigator. He's not an investigator. He doesn't investigate anything. Actors, they are all actors. Hata Julius is not dead. Now I will challenge viewers wa Pastor Show. Si walipata mwili. Pastor Show awaonyeshe ni mochari gani alipeleka hiyo mwili ama awaonyeshe ni mapolisi gani aliita on set wakakuja kukolekt huo mwili. Julius is alive, he's living. Hizo zote vipindi zote zile wanafanya, kwanza siku hizo wanafanya na mapastors faith, wanaomba hall, wanajifanya hiyo ni kanisa, wana set up props. Hakuna kanisa pale, hakuna pastor pale, wale wote ni actors. Na vipindi ni mingi sana. Anything you hear loyalty tests hapa Kenya, hakuna reality show hata moja. Hata uone how pathetic or how sympathetic a story is, it is only the director. Kama ni Pastor Show, yeye ndiye ana direct. Kama ni huyo Joshua, kama ni Instant TV, kama ni Pluto, wote Pluto ni kweli. Nimewambia loyalty test zote zote lazima tuongee nyuma ya tent. Wewe uko na boyfriend? Mimi nitatokaje huko na camera? Si uko kwa media? Nitatokaje huko na camera nikam nikuuliza niaje mrembo? Tunataka kujua kama boyfriend wako ana cheat. Kwani boyfriend wako kana cheat ni duanzi aje akubali? Yeah. Alafu unafungua messages hapa exactly. Hata ukisikia huyu mzee hapa alikuwa anasema ngoja uone. Huyu mzee anasema wanakupatia simu. Hizo simu mnonaga wanapatiwa. Au mtu atoe simu yake. Wanapatiwa behind the tent. And it is not me who said. Sikia. Unaona kama wanakuja kuja. So wanaangalia watu watu hivyo alipo anasema. So simu si yako wewe, ni simu ukimaliza. Unapewa tu haki ya rafu. Una haki unapandiwa do. Ya kwa pale. Una haki nayo. Ukisha kurudisha simu yenyewe. Mimi nimesema. Ni actor wao. It is their actor. Wanapatia hizo simu ndio hizo messages zinafunguliwa unaona eh hey, by the way ina make sense. Yeah. It is because the director already edited message huko nyuma. So that's why they cannot use your phone because that is actually privacy invasion. So unaona pia ni watu wako na akili. So watatumia simu zao za wewe ujifanye eh hey, by the way hey, alisema tunampenda, alisema namtaka, eh hey, alisema wanapanga huko huko nyuma then wanapatia actors, then actors on execute. So yote loyalty test zote Kenya mimi nitawaambia. Hata ile ya madem wale sijui wale madem wanapenda vitu classy inaitwa hiyo. Ukiona gari kali anakuja Gold digger. Zote hata za majuu ni vipindi 100%. Sikudanganyi. Hakuna gari. Wewe na akili zako utaacha mtu hapo umemkata alafu sababu uko na gari pale urudi. Kwani madem ni wajinga aje? Is that how shallow our women are? Wewe unaweza rudi jua gari? Watu wengi wanasafa juu ya gari huko ndani na waongee. Waulize watakwambia. Huyu video unaona vinauza vikuma huko nje. Go ask them they are suffering. Aya. Ikus. Hebu ambie Pastor Show kitu juu bado anako pale nje anakuwa. Yeah, Pastor Show, that's not the way. That's not the way you solve your problems. If you have a problem with me, if communication doesn't work, if you feel that I'm exposing or I'm infringing, you know, your work, I am defaming you or what you do, they are the right channels to use. You report me and let me prove beyond doubt that whatever you're doing, all of it is nothing but acting. And if you prove me otherwise, then the law can take its course. Mambo ya kuita watu, unakuja hapo na kagari, mnakuja na mapikipiki, mnanitia magunzi, ati wanipige. I was just doing my job. Sikujiita ni actors wenyu. Waliniita. Nika come and then I was doing what I was doing. So nyi kuchukua gadget zangu, kunipiga for no good reason. Manze, that's not the way to go. Because if we all choose, hata mini kijana. But then mini kijana, mini gunzi. Aksi jenzi. Gunzi. Jenzi. Jenzi gani wewe. Gunzi. I'm 36 years. Aya. Nalekea 40. Nalekea 40, alafu unaniita jenzi. Ya pana.
Gen Z ni yo tu ma brother tu wangu kwa 19 years. We are about 27. How do you? Yes, ando ma Gen Z. Mi ni goons Z. Wala. Tukiamua ati tutumeo method, basi itabidi pia si tuanze kwa hand. Tungojee mwingie kwa ile kichaka. Si unaonanga reality test zote mnaonanga zikifanyika wapi? Kwa vichaka. Kuna nyinyi nafanyika kwa hoteli? Si. Sasa kampuni inafanya nini kwa vichaka? Bado watu wanachuna matawi squeeze. Ndio wanapatana kila time. Ndio mgani anapelekwa kwa kichaka squeeze? Ati yo wana wanatembea. Eh, hebu niangalie kapo hii kapo. Kuna tu kapo, hii kapo. Hata saa hii tunaweza tengeleza hapa nini? Mrembo, niaje unajua kuongea Kiswahili? Yeah. Good. Tunaweza tengeleza kaloti test kamoja hapa kakali na muende mrelease. Truth Watchdog. Sai, hebu nifanye kitu na huyu dem mkiona hivi, alafu muandike tu Truth Watchdog girlfriend exposed. Whoops. Sitasonga. Na itakunywa views. Lakini before 1 2 3 all these medias were here. Mm. We organized this thing. Nimenye tu cameraman decides you viewer what to see. Mnaweza hata enda mdelete hii video yote. Nothing happened. Yeah. So video zote za pastor show any mnaone na postiwa hapo wanatumia age, by the way. Unajua kama mama wa 40 years 50 years you don't expect her kufanya vile vitu kama ni uongo. Mm. So wale wa mama wako 40 years pia si wana watch. Wenye wako 30 years si wana watch. Anacheck mimi na age yangu nifanye hii ujinga ati nipeleke kwa media siwezi. Lakini wa mama wengine ndio unaona watu wako na ma feelings na ma emotion hapo comment section wanatukana hao actors. Ni kwa sababu hao mavijana wamejua. Ukileta mtu ka Truth Watchdog na Trudy, hiyo ishiki. Lakini leta mama ya Trudy na baba ya Truth Watchdog, haizi kaa kipindi. Unaget? So ina ka real. Yeah. So they are working with the age just to play with your minds. Wanawapeto. Hey, sinimesikia ati wanalipa 200, 300, kaa imeenda sana, 500. Ay, yeah, 500 shillings, kaa imeenda sana. Oye, sawa, jari malize. Imezima? Sawa, thank you so much, Watchdog. Makamera zetu zinazima hapa. Mi umaliza fake. Tugawie simu. So, tugawie simu basi kirekodi. Mm. Manataka simu? Tukona zima kupeana? Ziko. Kulingana serikali, serikali? Kuko na ka Samsung S9 pale. Unaweza wapatio msichana atumie yangu. Niende na yeye nyumbani. Wewe pia unataka simu? Ndio. Wanaume wafanya kazi. Sasa thank you. Girl dem ndio analisha. Thank you for your time. Asante sana. Apole sana. For, yeah. Thank you. Niko poa. Niko poa. By the way, three things kabla nimalize. Mm. Tutumia law. Mm. Law ikikataa. Mm. Ikikataa. Mm. Tutajua kuni zini kina nani. An iPhone I. Yes, they must return my phones. I love story issue. Hiyo ndio number one. They must. Hao magoons wa watafute venye wali watafuta. Waulizane nani alichukua masimu. Warudishe. Hivo tu. Alright. Sawa. Thank you. Asante. Bye. Bye guys.